Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante. Bwana, tunafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanajiandaa na mchezo wa finali wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane. Mchezo wa kwanza wa finali ukipigwa kule Morocco tarehe 17 ya mwezi huu. Lakini pia tunafahamu mchezo wa pili wa finali utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 25 ya mwezi huu. Na tayari viingilio vimeshakwisha kutajwa. Tunafahamu kwamba mzunguko ni shilingi 7,000. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, wadau mbalimbali bwana, mnatakiwa kujitokeza kwa wingi kwenda kununua tiketi kwa ajili ya kwenda kuisapoti wekundu wa Msimbazi Simba tarehe 25 finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tunafahamu kabisa kwamba kombe la shirikisho barani Afrika litakuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa tukiachana na maandalizi ya wekundu wa Msimbazi Simba, na tunafahamu kwamba kwenye maandalizi na kuelekea mchezo huo wa finali bwana, kuna baadhi ya tetesi ambazo zimeendelea kuwahusisha wekundu wa Msimbazi Simba na baadhi ya mastaa kwenye dirisha kubwa la usajili. Sasa ni kupitisha ama ni kujuze tetesi za wekundu wa Msimbazi Simba juu ya baadhi ya wachezaji ambao wameendelea kuhusishwa na klabu hiyo. Tunafahamu kwamba Simba kwa mujibu wa kocha Fadlu Davis ni kwamba kikosi kiko kwenye maboresho, yani bado anajenga kikosi. Yani licha ya timu yake kuingia hatua ya finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia tunafahamu wako kwenye nusu finali ya kombe la CRDB, lakini bado wanafukuzia ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini bado kocha anakuambia wako kwenye maboresho, bado wanajenga timu. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani Fadlu anachokitafuta kwa wekundu wa Msimbazi Simba ni kipi. Lakini ukiachana na hatari ama moto ambao wameendelea kuupeleka kwa baadhi ya timu na kwenye mashindano hayo ambayo nimekutajia, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wanashiriki bwana, bado wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kuhusishwa na baadhi ya tetesi mbalimbali. Sasa moja kati ya tetesi ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wanahusishwa bwana, inasema kwamba kwa mujibu wa za chini ya kapeti bwana, ni kwamba Simba wanaweza kumrudisha msimu ujao mshambuliaji wao wa zamani Jean Othos Bareke, na mpaka sasa unaambiwa mazungumzo yanaenda vizuri kati ya mchezaji na uongozi wa Simba bwana, huenda jamaa kasaini mkataba wa miaka 3 Simba. Tunafahamu Bareke alikuwa ni moja kati ya washambuliaji ambao ni hatari sana ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini baadaye wekundu wa Msimbazi Simba waliamua kuachana naye na tukajiona kijiunga ndani ya klabu ya Yanga, lakini mambo hayakuwa mambo ndani ya klabu ya Yanga na Yanga wakaachana naye. Kwa hiyo kwa sasa yupo na tumemshuhudia pia kwenye baadhi ya mechi za wekundu wa Msimbazi Simba za kombe la shirikisho barani Afrika uwanja wa Benjamin Mkapa, akiwa ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa akihudhuria michezo hiyo. Kwa hiyo Jean Othos Bareke anahusishwa kurudi kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Tetesi nyingine ni kwamba Simba wameanza mazungumzo ya kupata saini ya Kiple Junior, mchezaji wa zamani wa Azam FC anayecheza kwa sasa FC Alger ya Algeria, na kama mazungumzo yakienda vizuri msimu ujao atakipiga ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni moja kati ya tetesi ambayo sio ngeni masikioni na sio ngeni pia kwenye mitandao, kwa sababu mara kadhaa Simba amekuwa akihusishwa na Kiple Junior. Hata alipokuwa ndani ya klabu ya Azam FC wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa akitajwa, lakini mara baada ya kuondoka ndani ya klabu ya Azam na kuelekea FC Alger bwana, ni moja kati ya mawinga ambao wanahusishwa kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunafahamu moto wa Kiple Junior alipokuwa ndani ya klabu ya Azam, lakini hata kwa sasa ndani ya klabu ya MC Alger ni moja kati ya mawinga wasumbufu sana. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kuhusishwa na Kiple Junior. Lakini tetesi nyingine kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba uongozi wa Simba uko kwenye mchakato wa kuangalia namna ya kupata saini ya mchezaji wa zamani wa AC Vita, Al Hilal Omdurman na sasa Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini Maccabi Lepo, na kama mazungumzo yatakwenda pia vizuri msimu ujao atajiunga na Simba bana. Maccabi Lepo ni moja kati ya wachezaji ambao tunafahamu pia walihusishwa ndani ya klabu ya Yanga tangu walipokuwa ndani ya klabu ya Al Hilal ya Sudan chini ya kocha Florent Ibenge. Yanga alikuwa akitajwa sana kumhitaji Maccabi Lepo, lakini baadaye tukaona akatimkia zake huko Faransa, lakini kwa sasa yuko ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs ambayo inanolewa na Nasreddine Nabi. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wao wanahusishwa na kumhitaji Maccabi Lepo. Kwa unaweza kuona pia moto mwingine huu ambao unahusishwa kujiunga ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri na kuona kwenye dirisha kubwa la usajili. Lakini kwa mujibu wa za chini ya kapeti pia bwana, unaambiwa
Simba na Max Nzengeli bwana ameomba viongozi wa Yanga, Max Nzengeli mwenyewe, kuondoka mwishoni mwa msimu huu, na tetezi zinazungumza kwamba Simba ameweka mpunga mzito kwake ili kumsajili msimu ujao, na jamaa kakubali. Kichobaki hapo ni yeye kusaini mkataba wa awali na Simba. Bwana, ni moja kati ya tetesi ambayo nimeiona pia kupitia kwenye mitandao mbalimbali kuhusiana na Max Nzengeli, lakini pia nilikujuza kuhusiana na Max Nzengeli ambaye tetesi ama taarifa zinazungumza kwamba ameshakwisha kumalizana na klabu ya Yanga na atasalia msimu ujao. Kwa hiyo ndio sifa ya tetesi. Zinaweza zikazungumza kumalizana na waajiri wake Yanga, lakini zingine zikazungumza kwamba anatakiwa na timu nyingine. Kwa hiyo tusubiri pia na kuona, je, ni kweli amemalizana na klabu ya Yanga na atasalia ndani ya klabu ya Yanga ama atajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, kwa mujibu wa tetesi ambazo zimeendelea kuzungumza. Lakini ukiachana na tetesi ya Max Nzengeli bwana, kwa mujibu wa za chini pia Kapeti, Simba wamerudi kwa Lobby Manzoki kuona namna ya kupata saini yake ili acheze Simba msimu ujao. Na kwa siri sana mazungumzo yanafanyika kati ya kiongozi mmoja wa Simba na mchezaji huyu ambaye Simba wamepambana naye sana tangu akiwa Vipers. Bwana, Cesar Lobby Manzoki ni moja kati ya washambuliaji ambao pengine ukimwambia shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kwamba Cesar Lobby Manzoki anakuja, hawezi akakubali. Kwanza anaweza kahisi kwamba ni kama mchezo fulani. Tunafahamu ni moja kati ya wachezaji ambao wametajwa sana kutoa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kama ambavyo nimekujuza tangu akiwa ndani ya klabu ya Vipers ya Uganda. Bwana, ni moja kati ya washambuliaji ambao pia tuliona waliletwa kwenye mkutano mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, na wana Simba ama wanachama wakaahidiwa kwamba Cesar Lobby Manzoki atatua ndani ya kikosi hicho, lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo. Kwa hiyo kurudi tena kwa Cesar Lobby Manzoki of course ni tetesi, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao wametajwa sana. Yaani ukizungumza mchezaji ambaye ametajwa sana ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwamba atatua ni Cesar Lobby Manzoki. Kwa hiyo tusubiri pia tuone na tuendelee pia kuziona tetesi hizi, pengine huenda dirisha kubwa la usajili kweli akatua na wekundu wa Msimbazi Simba wakafuta kabisa zile tetesi ambazo zimekuepo mara kadhaa. Kwa hiyo ni moja pia kati ya tetesi ambayo ipo kuhusiana na Cesar Lobby Manzoki. Lakini Faisal Salum Feitoto ni moja kati ya wachezaji pia ambao kwa sasa wameendelea kutajwa sana ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tangu alipokuwa Yanga, Faisal alitajwa na wekundu wa Msimbazi Simba kwamba anahitajika, lakini pia mara baada ya kutoka Yanga na kujiunga ndani ya klabu ya Azam, wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kuhusishwa na Cesar Lobby Manzoki. Kwa hiyo tusubiri pia na kuona tetesi hizi, licha pia Yanga pia wameendelea kuhusishwa na Faisal Salum Feitoto. Kwa hiyo tusubiri kuona ni nani ambaye atawin battle hii. Lakini tetesi nyingine ni kuhusiana na Simba wanafuatilia kwa karibu kiungo mshambuliaji wa AC Maniema Union Age Basiala Amongo ambaye yeye ana miaka 26. Huyu jamaa msimu uliopita Yanga walipambana sana kupata saini yake, lakini walishindwa. Kama Simba akimpata watakuwa melamba dume kweli kweli. Bwana, huyu Age Basiala of course ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameendelea kuwa na kiwango kizuri sana ndani ya klabu ya AC Maniema, klabu ya zamani ya Max Nzengeli. Na unaambia huyu jamaa wakati anacheza na Max Nzengeli ulikuwa ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamehusishwa kutoa ndani ya klabu ya Yanga mara kadhaa, lakini wekundu wa Msimbazi Simba pia wanahusishwa kumhitaji mchezaji huyu. Kwa hiyo pia tusubiri na kuona nini ambacho kitatokea mara baada pia ya kuhusishwa kutoa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bana, hizo ni baadhi ya tetesi tu kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini tetesi ni nyingi. Zipo tetesi ambazo zinahusu Yanga, kuna tetesi ambazo zinahusu Azam FC, lakini ukiachana pia na hizi tetesi za kuwahusu baadhi ya mastaa kutoa ndani ya vilabu hivyo, kuna tetesi nyingi sana ambazo pia zinawahusu mastaa kutoka ndani ya vilabu hivyo kuondoka msimu huu. Kwa hiyo tutaendelea pia kujuzana kuhusiana na tetesi hizi za usajili kuelekea kwenye dirisha kubwa la usajili. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.